tuende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani. Karibu sana mtazamaji wa EATV katika Kabumbu TZ. Tunakutana hapa kuzungumza mengi ya kimichezo na uhusiano likuwa Vodacom Tanzania bara kipute cha watani wa jadi Kariakoo Derby ndio mjadala wetu kwa siku ya leo. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Young African wanakutana katika mchezo likuwa Vodacom Tanzania bara. Nani ni nani kuelekea mchezo huo? Tuna mengi ya kuzungumza. Mwenyeji wako ni Frank Charles Gibebe. Leo tuko katika muonekano tofauti. Wachambuzi wangu kama kawaida ni Edgar Charles na Imani Kevin Mbaga. Tunarudi baada ya muda mfupi. Pustoke rafadhali. Naam, sana sana, bado tuko pamoja, lakini fursa hii tunaanza na makala yetu, alafu tunarejea kuanza mazungumzo yetu. Utakuwa ni mchezo wa 109 kwa kutanisha watani wa jadi katika soka la Tanzania, wakati ile inayoitwa Kariakoo Derby, ambapo Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ana kwa ana na watani wao wa jadi Kuala Lumpur, Malaysia, Dar es Salaam Young Africans. Hii itakuwa ni tarehe 25 Februari, yani kesho. Katika jumla ya michezo hiyo, Yanga SC wao wameweza kuchomoza na ushindi wa mara 40, huku Wekundu wa Msimbazi wakiibuka na ushindi mara 34 na kutoshana ubavu mara 34 pia. Lakini katika michezo mitano ya karibuni walipokutana, Yanga wao wameshinda mara 2 sawa na watani wao wa jadi ambao nao pia wameweza kushinda mara 2 huku wakitoshana nguvu mara 1. Lakini katika michezo yote hiyo, Simba wao wanaongoza kwa kutoa vipigo vikubwa kwa watani wao wa jadi kama vile 1977 baada ya kuwanyanyasa kwa mzigo wa magoli 6-0. Huku kipigo cha karibuni kabisa kikiwa ni mwaka 2012 wakati Yanga walipokubali kipigo cha magoli 5-0. Abdalla King Kibaden Mputa, yeye anaendelea kuwa mchezaji pekee aliyepiga hat-trick katika mchezo wa watani wa jadi. Hii ni changamoto kwa vijana wa leo, rekodi hiyo inahitaji kuvunjwa ikidumu kwa takribani miaka 40 sasa. Hii ndio mechi inayoongoza kwa kusababisha kuvunjika kwa mabenchi ya ufundi kwa pande zote, lakini pia mashabiki wa pande hizo hawajawahi kuamini kuwa wamepoteza mchezo kiuhalali. Nataka nikukumbushe tu kwamba kesho wanakutana wababe ambao wapo katika mbio za ubingwa, na matokeo yoyote yatakuwa na athari katika mbio hizo. Sasa basi, shirikisho la soka, waamuzi, viongozi na hata watazamaji wanatakiwa kuwa makini ili tuishie kwenye burudani na sio maafa. Kabumbu TZ inakukusanyia maoni ya mashabiki, viongozi, wachambuzi katika kuelekea mpambano huu wa msimu. Na sasa tuende pamoja. Hii ni Kabumbu TZ. Baada ya hapo sasa tunaweza tukazungumza mimi na wewe kuhusiana na Vodacom Tanzania bara. Kama nilivyokuambia, wachambuzi wangu ni Edgar Charles na Imani Kevin Mbaga, lakini leo siko nao studio, wako same tofauti. Kuna mengi ambayo tunazungumza kuelekea mchezo walikuwa Vodacom Tanzania bara, Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Young African. Naanza na Edgar, ambapo Edgar, najua kuna mengi sana ambayo tunapaswa kuzungumza kwa siku ya leo kuelekea mchezo Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Young African. Labda sijui na utazamaji mchezo Edgar. Ujue mpira ni kitu cha ajabu sana. Katika mechi kama hizi, mechi ambayo inabeba mashabiki karibia wote wa soka wa nchini Tanzania, hii ni aina ya mechi ambayo Mtanzania yule wa chini kabisa, mtu ambaye katika kila siku zake anakuwa anahangaika kutafuta jinsi gani anaweza kula, anakuwa anapata shurba 1, 2, 3 katika hangaika yake, anapata siku moja ambayo anaweza kukaa na kupata kitu ambacho kinampa furaha kubwa maishani mwake. Huyu mtu atakuwa anataka tu timu yake ishinde, kwa sababu ushindi ndio kitu ambacho utampa tiketi ya yeye kujitamba. Ni sehemu pekee ambapo atapata nafasi ya kutembea kifua mbele, akiweza kutania baadhi ya watu wengi sana ambao wanawaona, kwa sababu tu timu yake imeifunga timu pinzani. Ukizitazama hizi timu mbili kwa kila siku ambapo naziangaliaga, ni mara chache sana utakuta timu zote zinakuwepo katika uwezo sawa. Lakini hapa wakati tunafika katika duru ya pili, nadhani ni moja kati ya vipindi ya fifu sana, unaikuta Simba iko vizuri lakini pia na Yanga iko vizuri. Ndio uzuri wa mechi hii ambayo inafuata. Utawaona Yanga wameweza kuwa katika form nzuri, halikadhalika Simba ambao nao waliteteleka baada ya kudraw na Mtibwa na pia wakapoteza na Azam, wameanza tena kutafuta form yao. Nao wameanza kuwa vizuri. Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya mechi chache sana ambapo tunaweza tukazikuta Simba iko vizuri na Yanga iko vizuri, lakini pia kila mmoja wapo anakuwa na nafasi ya kuweza kushinda na kuchukua ubingwa. Ukiangalia miaka 3-4 nyuma iliyopita, ulikuwa unamuona Yanga peke yake ndo anakuepo juu, kwamba Simba anakuwa tayari ameshapotea, aidha yuko nafasi ya 3 au yuko nafasi ya 4 nyuma.
kidogo, mwaka jana alisogea, lakini katika kipindi hiki ni wote wanafukuzana. Ukiangalia hata point wamepishana point chache sana, hata kiuwezo kiufundi unaona wote wanakaribiana. Kwa hiyo nadhani hii ni moja kati ya mechi nzuri sana na itakuwa game tough sana ambazo unaweza kuziona. Na labda Edgar, umezungumza hapo kidogo ushindani utakao kuwepo. Sijui unawazungumziaje walimu wa timu zote mbili, hasa George Landamina sambamba na Marius Omog kuelekea mchezo, mbinu zao? Nadhani katika mechi kama hizi mbinu zina nafasi ndogo sana ya kuweza kuamua matokeo. Nadhani ni pressure pamoja na uwezo wa mchezaji kuweza kuhimili pressure ya mashabiki na pressure ya mechi kubwa kama hii. Naam, mtazamaji, huyo ni mchambuzi wetu Edgar Chazi ambaye ameweza kuzungumza mengi kuelekea mchezo huo, lakini pia niko na imani Kevin Mbaga. Mbaga, habari za wakati huu? Labda sasa Mbaga, tujaribu kuzungumzia mchezo huo wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club na Young African. Ushindani ambao utautazama katikati ya dimba, yani uwanjani, kuanzia safu ya kiungo kwa timu zote mbili, tutazame pia safu ya ushambuliaji, sambamba hata na kule nyuma magolikipa. Mbaga, sijui unaionaje? Habari za leo nzuri sana Frank Charles Kibebe. Ninaamini kabisa kwamba ushindani utakuwa mkubwa kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakitarajia, lakini nizungumzie sehemu ya ufundi zaidi ambayo wewe ndio umetaka nielezee kwenye eneo la katikati ya uwanja. Kwa ujumla nikianza kuangalia kwa vikosi vyote viwili, kiukweli ni kwamba hivi sasa hivi vikosi vyote ni kama vinafanana hivi uwezo wake, kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja, kuanzia walinda milango, walinzi, pamoja na midfielders kwa maana ya viungo, pamoja na hata washambuliaji. Wameachana kwenye vitu vichache sana. Kwa mfano, kwenye upande wa walinda milango, upande wa Dar es Salaam Africans, ninategemea kwamba huenda akaja kuanza Deogratius Munisi, lakini hili ni swala la mwalimu. Tuwezi kujua ni nani ambaye atakuwa vizuri zaidi kati ya Beno Kakolanya pamoja na Ali Mustafa Batez, lakini inaonekana katika mechi za karibuni Dida amekuwa akicheza zaidi mechi nyingi, kwa hiyo inawezekana yeye akaja kuanza kwenye hiyo mechi. Lakini kwa upande wa Simba, mlinda mlango anafahamika waziwazi kwamba Daniel Agei ndo amekuwa ndo mlinda mlango namba moja. Sasa kwa upande wa walinda milango, niweza nikasema kwamba wamekuwa kionyesha baadhi ya madhaifu. Kwa mfano, Dida amekuwa ni mtu ambaye anaonekana kwa akidharau baadhi ya mipira, na hii imekuwa ikimgarimu sana kwenye mechi nyingi. Kwa hiyo kama hili inaweza likatokea, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wanaweza wakamtesa sana. Kwa mfano, kama Mohamed Ibrahim atacheza kwenye hiyo mechi, amekuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, na mashuti ya mbali amekuwa kimsumbua sana Dida. Lakini kwa upande wa mlinda mlango wa Simba, amekuwa akionekana huenda baadhi ya cross zimekuwa zikimpa shida, na Yanga wamekuwa kionyesha kwamba wanacheza sana mipira kutoka pembeni, kwa sababu kama unaofahamu upande wa kulia wana Simon Msuva ambaye amekuwa akipiga cross nyingi sana kuelekea eneo la katikati. Kwa hiyo hili inawezekana kidogo, kama halitafanywa marekebisho mazuri upande wa Simba, linaweza likawapa shida. Lakini kwa ujumla nikizungumzia vikosi vyote viwili, katika eneo la ulinzi la Simba linaonekana liko vizuri zaidi, kwa maana ya Method Mwanjale amekuwa akikomand ile defense ya Simba, na kwa hiyo maana yake ni kwamba yeye amekuwa kipanga vizuri zaidi na kuwapanga hasa walinzi wa timu yake kwa pande zote, kwa maana ya walinzi wa kushoto, kulia na hata mlinzi ambaye atakuwa anacheza naye katikati. Bado sijaelewa ni nani anacheza naye, kama ni Abdi Banda au atacheza na Novat Lufunga. Sasa hili itakuwa ni swala la mwalimu. Sasa kwa upande wa walinzi hawa wawili ambao watakuwa wanacheza na Method Mwanjali, Abdi Banda ni mtu ambaye anaonyesha kwamba kwenye mechi kama hizi ni mchezaji mzuri sana, anakaba vizuri, lakini amekuwa ni mtu ambaye anakuwa na tension kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hili inawezekana, kama hatapata mtu ambaye anaweza akamtuliza vizuri, linaweza likampa shida kidogo. Nova Tulifunga amekuwa akionekana ni mtu ambaye amekuwa wa taratibu sana, amekuwa slow, baadhi ya watu wamekuwa wakilalamikia juu ya hilo. Kwa hiyo kati ya hawa wawili yote atakayecheza na Method Mwanjali, ninafikiri kwamba Mwanjali atakuwa na kazi kubwa ya kuwa makini zaidi yeye, kwa sababu ya mapungufu ya hawa wawili ambao amekuwa akicheza nao. Lakini upande wa Dar es Salaam Africans, upande wao wa ulinzi, Kevin Yondani bila shaka yeye atakuwa anaanza. Sasa kati ya Nadiri Harubu, kapteni huyu, pamoja na Vincent Bosu, sijui ni nani ambaye ataanza kati ya hawa wawili, ingawa katika siku za karibuni imekuwa ikionekana kwamba wamekuwa na namna fulani ya udhaifu kidogo. Maelewano kati ya Bosu na Kevin Yondani, hasa katika mchezo uliopita wa klabu bingwa barani Afrika, ilionekana kama vile kulikuwa na
mapungufu ya kiasi fulani. Ule umbali kati ya mlinda mlango na walinzi wawili wa Dar es Salaam Africans umekuwa ukionekana wamekuwa kikabia juu sana. Sasa kama watacheza hivyo wakiwa na Simba, ninaona kama vile Simba wenye speed kubwa. Kuna Ibrahim Ajibu ambaye ana speed, Juma Luzio ambaye amekuwa akionekana kuwa na speed pamoja na nguvu. Mipira yote itakayokuwa inadondokea nyuma ya walinzi hawa kutakuwa na shida. Hasa Vincent Bosu ambaye hana mbio. Kwa hiyo kama kutakuwa na mipira mirefu ambayo itapigwa nyuma ya walinzi ili kuweza kuwapa fursa ya kukimbizana na walinzi, nafikiri hili linaweza likawapa shida. Katika safu ya kiungo nafikiri hapo ndipo tutakapouona mpira hasa wa Simba na Yanga. Kwa sababu upande wa Young Africans, Haruna Nionzuma, Deus Kaseke, siwezi kumsahau pia Justin Zulu na hata Kamusoko. Hawa ni watu ambao kila mmoja ana ladha tofauti. Kamusoko na Justin Zulu wote wanaonekana wanacheza aina moja ya kiungo. Ni watu wanaoweza kupokea mpira na kuanzisha pasi nyepesi au pasi ndefu wakati mwingine. Lakini Haruna Nionzuma ni mtu ambaye anauchezea sana mpira na ninategemea kwamba katika mechi ya kesho atakuwa free katika eneo la katikati, kwa maana ya kwamba atakuwa ni mtu ambaye anacheza upande wowote. Deus Kaseke kama ataanza kwenye mechi hii, maana yake ni kwamba yeye atakuwa anamsaidia sana Haji Mwinyi, kwa sababu atakuwa anaanza upande wa pembeni lakini anaingia sana kati kwa ajili ya kuja kusaidia ukabaji. Kwa hiyo mwalimu Joseph Omogo katika siku za karibuni amekuwa akiwatumia zaidi Mzamiru Yasini pamoja na Said Ndemla, lakini inawezekana Jonas Mkude akawa amerudi kwa sababu alikuwa majeruhi. Kwa hiyo bila shaka kwa eneo la kiufundi bado ninaona kwamba timu zote zimebalance na huenda tukawa tunaona mechi ambayo itakuwa karibu sana kwa upande wa viwango vyao. Na ni miongoni mwa michezo ambayo tunaweza tukasema ina pressure kubwa, ni ndani ya uwanja lakini pia nje ya uwanja. Mashabiki, kila shabiki anasubiri mchezo huu. Unaizungumziaje pressure hii? Ni kweli mchezo huu unaweza ukawa na mvuto na kila ambacho mashabiki wanakitarajia kinaweza kukatokea, na nje pia upande wa mashabiki? Nafasi ya mashabiki inawezekana kuna mambo mawili, ama wakaunogesha mchezo au wakauharibu mchezo, kwa sababu ninaamini kwamba mashabiki wote watakuwa na pressure kubwa na kila mmoja akiwa anataka ushindi. Kwa hiyo ninategemea kwamba kile kitakachokuwa kinatokea jukwaani kina uwezo wa kuharibu au kufanya mchezo ukawa mzuri zaidi. Nikushukuru sana Imani Kevin Mbaga. Fursa hii tunarudi kwako mtazamaji, ambapo baada ya nukta hii nitakuja kusomea kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Kabumbu TZ. Ni wakati wa kupitia kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu TZ, na moja kwa moja naanza na mdau wetu huyu anaitwa Kilamba Omega. Anasema, kwangu naona mechi inaweza kuwa ya kawaida sana, kwa sababu mechi hizi za watani huwa hazina jipya, mara nyingi huwa zinatawaliwa na pressure sana. Wakati Alex Alfonsi Sakurwa anasema wa Geita TZ, mchezo wa Simba na Yanga utakuwa kuvutia sana kulingana timu zote mbili kuwa kwenye nafasi nzuri ya kushinda, ila kikosi kizuri ndio kitaamua matokeo, lolote laweza tokea. Taifa, wadau wa soka wanazidi kutiririka. Zakaria Noah toka Arusha, siku zote mchezo wa Simba na Yanga hauna ushindani wala ufundi, kwa sababu kila mmoja anamuogopa mwenzake, ila mwenye nafasi ya kushinda ni Yanga kutokana na kikosi kipana alicho nacho. Dakika 90 tunazisubiri. Shabani kijana mchapakazi wa Chamazi kwa Mkongo, mechi itakuwa na ushindani mkubwa sana, naipa nafasi kubwa timu ya Yanga kushinda kwenye mchezo huu, kwa sababu Yanga akishinda mchezo huo atakuwa amejiweka kwenye nafasi nzuri sana ya kusaka ubingwa. Bai Shabani Rapwi, kijana mchapakazi wa Chamazi kwa Mkongo. Abdul Fatah Saidi anasema mchezo utakuwa mkali sana, ila Yanga lazima aibuke mshindi, kwa sababu kikosi chake kina washambuliaji wazuri. Naam, tunatazama sasa. Edgar, umemsikia Abdul Fatah Saidi anazungumza. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Ukiangalia comment zote, nadhani kila mmoja amejaribu kugusia sehemu zake. Nadhani karibia wote wako sahihi. Ni kwamba sio kweli kwamba mchezo unaweza ukawa uvutii lakini utakuwa ushindani mkubwa. Hii mechi inaamua nani awe bingwa. Hasa kwa mfano kama ukimwangalia Simba akipoteza hii game, nafasi ya kuchukua ubingwa inaweza ikawa imeenda. Kwa hiyo nataraji mchezo ambao kuona safu za ulinzi zinakuwa imara zaidi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kupoteza pointi, lakini pia ni mechi ambayo inakutempt ufunge, kwa sababu ukimfunga mwenzako hapa unakuwa tayari umeshajiandalia maandalizi mazuri ya kuweza kuchukua ubingwa. Okay, Manyesha Juma anasema nikiwa Dar es Salaam, Yanga anaonyesha ndio mshindi, Simba wanaongoza kukaa na mpira tu, wafungaji hawana, lakini Yanga iko vizuri katika ufungaji. Naam, Mbaga, unazungumziaje maoni ya Manyesha Juma kuhusiana hiki ambacho amekizungumza? Sijui unalitazamaje na wewe kwa upande wako hili? Inawezekana kwa mtazamo, kwa mbovu yote mdau anaonekana kabisa ana upande gani, lakini ninaona kwamba Simba wamebadilika sana katika siku za karibuni. Anaolizungumzia ilikuwa ni katika ile mzunguko wa kwanza, lakini kwa mzunguko huu sasa hivi nafikiri Simba wako vizuri zaidi kwenye kumiliki na kufunga pia.
Naam, nikushukuru sana Mbaga kwa mengi ambayo umeyazungumza. Mtazamaji, ni fursa ya wadau wa soka mtaani ambapo nao wanatoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza. Maoni ni mengi kweli kweli, kila mtu anazungumzia upande wake. Tuwape nafasi. Mchezo utakuwa na ushindani sababu timu zote zimejipanga. Yanga amejipanga, Simba amejipanga. Kwa hiyo mchezo wa tarehe 25 siku ya Jumamosi utakuwa na ushindani mkubwa. Kwanza fikiria tumewiana pointi ndogo tu. Yaani sio pointi kubwa sana. Sababu utakuwa kama finali vile. Sababu sisi tuna imani kabisa mchezo tukishinda tutakuwa tunaongoza ligi. Sababu Yanga ana kiporo kwanza. Sababu tukishinda sisi, Yanga kija kushinda, tutakuwa tumemzidi kwa pointi 2. Tukifungwa sisi Simba, Yanga akicheza kipolo atakuwa ametuzidi siku kwa pointi nyingi sana. Kwa hiyo sisi kama Simba hatutakubali Yanga aje atufunge mchezo huu. Kwa hiyo tutapambana, wanachama wa Simba Sports Club, viongozi wote, ili tuhakishe mchezo huu tunashinda. Mchezo utakuwa, yani utakuwa mzuri sana kwa sababu Simba wamerudi kwenye kiwango chao na Yanga sasa hivi. Kwanza kitu kimoja ni cha Yanga na ambacho mimi naona kitatusaidia sana. Kama Yanga ataacha kuwa na tension kubwa uwanjani wakaamua kucheza mpira, nafikiri ushindi utakuja mapema sana. Kwa sababu Yanga wana wachezaji ambao wameshakaa muda mrefu. Nafikiri hata kuna kipindi ulinioji nikakujibu hivyo, na bahati nzuri matokeo yake kesho yake uliyaona, tukashinda 2-2. Au sio? Kwa hiyo mimi bado naipa nafasi Yanga pamoja na Simba, sio timu ya kuibeza, wala siku hiyo sio siku ya kufanya masiara, yani natakao ingie ndani upige shughuli. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba mashabiki kama mashabiki tusiwatie sana pressure ikawapanda sana wachezaji. Kule tuache wachezaji wacheze. Au sio? Unapoacha mchezaji anacheza na kuwa yuko vizuri kwamba anajua anafanya nini uwanjani. Kwa hiyo mimi nafikiria tusiwatie tension kubwa, tuache wacheze mpira. Mimi nafikiri ushindi unakuja mapema sana. Bila shaka shehe wangu. Mimi nipo, wewe upo. Siku inakuja. Wala usitie hofu. Manta hofu wala bwana sema. Hawa watu wanakufa tu. Kama itatendeka haki, hawa watu ni wakufa tu. Kama unakumbukumbu mechi ya mzungu wa kwanza, hawa wanakufa 2-2 bila. Lakini mbembeleko hii ilikuwa moja moja. Kama wewe kama mwana sports yote unaangalia mpira bwana, kama haki inapatikana, haki na sulta, na sisi tunashinda mapema. Kwanza hivi sasa tushatoka mchezoni, walikuwa wanaenda Uturuki, walikuwa wanaenda wapi? Leo wapo hapo Kigamboni, washaishiwa. Uwezo kupanda mele sasa hivi hawana, wanaweza kupanda pantoni. Sasa kuna mtu ndugu yangu. Nimeshatoa mchezoni, mjani mapema sana nishatoa mchezoni. Bosi wameenda zenje bwana. Sisi tupo katikati ya mji hapa. Mbiji. Tupo katikati ya 20 mbali. Bosi wamevuka maji. Tuko katikati tunagonga walai. Kabisa. Hawatoki. Yaani tunagonga 90%. Hawatoki. Vijana wameshafuliwa sasa hivi. Wamefuliwa vizuri, wako kambini, wamekaa, wanasubiri huo mchezo. Na sisi tupo kwa ajili yao. Tunawapa moyo. Yeah. Na naamini kabisa. Yaani dakika za mwanzo kabisa ni 2-2 na hawatopata hata nafasi ya ushindi hata bao moja. Neno mwisho kwa wachezaji wa Simba kwamba ni wawe ngangali, wacheze mchezo yaani kwa umakini mkubwa ili tuweze kuwalaza kwa sababu hawana nguvu. Wako vizuri kuanzia kapteni wetu Nadir Halubu Kanavalo akishirikiana na kapteni mwenzie Busu, fullback mbili Juma Abduli, kushoto Mwenye Haji, midfield Mkata Umeme, winga Msuva, Aluna Nyonzi, Mafabrigasi, Amistambwe, sio? Kwa staili wanatokaje kwa mfano? Na ndio maana tuko hapa, tuko Kimbiji, hatujaenda Zanzibar, tuko hapa bro. Ah, mimi nautazama kwa vizuri sana. Yaani nina uhakika timu yangu inashinda bao 2-2 kipindi cha kwanza tu. Shabiki wa timu gani? Shabiki wa timu ya Simba. Tumeona labda umecheza na wenzetu wa Komoro. Wameenda kucheza kwao goli 5 wameshinda. Hapa nyumbani wamefunga 1. Na maana hamna kitu. Timu sio nzuri. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kabisa tutapiga zaidi ya goli 3-4. Tuna uhakika kitu kama hicho. Marefari wachezeshe fair. Kwa sababu Manara anataka refa kutoka nje, sisi tunataka refa ambaye atakuwa fair anakubaliana na Manara. Kwa sababu Yanga ametoka kucheza na timu ambazo ni ndogo ndogo sana za kimataifa, asijidai chochote kile. Huyu Simba anaitwa ni mtume kwa mataifa katika mchezo wa mpira wa Tanzania.
Naam, ama hakika nimeamini joto la watani wa jadi linazidi kushika kasi. Hao ni mashabiki wa soka na kila mmoja anajaribu kuvutia kamba kwake. Kesho naamini dakika 90 ndio zitakuwa na maamuzi. Tunarudi hapa kumaliza maliza yale ambayo yamesalia. Na nirudi kwake Edgar. Edgar Charles, umetazama kile ambacho wadau wa soka wameweza kuzungumza na unaona ushindani sasa nje ya uwanja, ushindani ni mkali sana Edgar. Unalipi la kumalizia malizia dakika za mwisho kuelekea mchezo huu? Nadhani wote tuende kuangalia mpira na ukitoa haya mambo ambayo yako nje ya uwanja ambayo mashabiki wanakuwa wanaongelea na wanafanya, ziishie huku, utani fujo uishie kwenye utani. Tukienda uwanjani wote tuende tukaangalie mpira. Mpira una matokeo yake yale yale, ni either utafungwa, utashinda ama utadraw. Lolote litakalotokea tujaribu kulipokea na kulikubali, na natumaini kila mtu atachukua pati yake. Wachezaji watacheza, mwalimu atafundisha mbinu zake, hali kadhalika watu ambao wanakuwaga wanalaumiwa sana, waamuzi nao watafanya kile ambacho wanafanyaga cha muhimu zaidi. Tupia shilingi yako unaiweka wapi kati ya timu hizi mbili? Inakuwa ngumu, labda niseme kisiko kidogo. Kwa kukisia kidogo, Simba na Yanga kwa sasa hivi kwa fomu wote wako sawa, wachezaji wake wote wako vizuri. Labda niseme kidogo matatizo ambayo Yanga wanakutana nayo nje ya uwanja yanayoweza yakawapa matatizo kidogo. Kwa hiyo keti yangu naiweka kwa Simba. Imani Kevin Mbaga, turudi kwa Imani Kevin Mbaga, ambapo Mbaga, tuambie unafikiri nani anaweza akawa muamuzi katika mchezo huu, yani maamuzi uwanjani dakika 90 kati ya safu zote mbili, unafikiri nafasi kubwa unaweza ukaitupia wapi? Hiyo naona kama Gibebe, naona kama unanitega hivi, na nimemsikia Edgar yeye akiwa tayari ameshaweka shilingi yake upande fulani. Mimi naona kwamba leo hii shilingi yangu nataka niisimamishe kwenye hii mechi, bado siwezi kutaja mshindi yoyote. Unafikiri na wewe pia shilingi yako mbaga? Nafikiri wewe Gibebe unaweza kumalizia tu pia, kama unaweza kaweka mshindi ambaye unaona kama atakuwa na mshindi. Naona mpaka kidogo imekuwa ngumu. Taja. Naam, mtazamaji, tumpe nafasi sasa mgeni wetu wa wiki, Ndikumana Saidi Koko, mmoja wa wachezaji ambao wamecheza club ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, anajaribu kuzungumza naye kuelekea mchezo huu. Karibu. Jumamosi itakuwa ni game kubwa sana. Ni game kubwa kutokana na timu zote mbili, kutokana kwanza na upinzani wao na kutokana na pointi ambazo tayari waisha inyakulia katika msimamo wa ligi. Unaona, nafikiri mechi uwanjani, mechi kwa wachezaji uwaga ni mechi nzuri sana. Kawaida pressure uwaga kwa mashabiki na viongozi vile vile, pressure inakuwa juu sana. Kuna watu uwaga wanacheza, naweza nikasema kamari. Unaona, watu wanacheza kamari kutokana na hizi mechi. Aisha weka hela zake, unaona, sasa anakuwa na ile pressure. Ila kwa mchezaji anakuwa ni mechi ya kawaida sana. Unajua mechi ya Simba na Yanga ni mechi rahisi sana kuliko Yanga au Simba icheze na timu sijui Majimaji, sijui hizi timu ndogo. Unaona, zile mechi za mikoani zinakuwa ni mechi ngumu kuliko hizi mechi za Simba na Yanga, kwa sababu inakuwa na ufundi mwingi. Pressure inakuwa ni kwa mashabiki. Kwa upande wa Simba, nafikiri tatizo kubwa ni washambuliaji. Unaona, washambuliaji ndio tatizo. Ila kwa mechi mbili hizi ambazo za mwisho hizi, kidogo washambuliaji wamejitahidi. Kama Lodi Mavugo kidogo amerudi katika kiwango chake cha zamani alipokuwa akicheza Burundi, Rwanda. Nafikiri mechi ya Jumamosi ataonyesha uwezo mkubwa. Ndio. Na kwa upande wa Yanga, kwa kweli misi kwa beki la Yanga sio nzuri sana. Yanga washambuliaji wazuri sana, akina Tambwe, Msuva, washambuliaji wazuri sana. Kwa upande wa beki si wapi na nafasi kubwa. Yani ligi kuu, naona ligi kuu kidogo hamna ushindani mkubwa sana zaidi ya Simba na Yanga. Simba na Yanga ndio timu ambazo zimeshaji ya kulia pointi nyingi. Unaona, tofauti na miaka ya nyuma kulikuwa Simba, Yanga, Azam zote zina Mtibwa. Kwa sasa hivi ni Simba na Yanga ndio zinachuana ili nani atakuwa bingwa. Nafikiri msisimko ni ule ule, ila kipindi chetu kidogo pesa ilikuwa hamna, kipindi chetu ambao tunacheza. Ila kipindi hichi pesa ipo, ila vijana wanashindwa kujituma, kujitolea.
unaona. Ya, ingelikuwa kipindi chetu kile, basi watu wangeenda Ulaya wengi sana. Wachezaji wengi wangeishia Ulaya. Tambo ni mtu hatari sana. Ni mshambuliaji mzuri sana yani. Hata Mavugo vile vile. Ila kwa siku ya Jumamosi namuombea njaa Tambo. Najua Mavugo lazima ataonyesha kwamba yeye sio mtoto. Wana Simba wenzangu wa mashabiki, wachezaji, naomba sana wachezaji wajitume, wacheze kwa roho moja, wacheze kwa kujituma. Unaona? Nafikiri ushindi tutaupata. Huyo ni Ndikumana Saidi Koko, mchezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tunashukuru sana. Hebu tutazame michezo ijayo ya Ligi ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo Majimaji watakuwa wakiwakaribisha Toto Africans, Mbeya City watakuwa wakicheza na Ruvu Shooting, Mwadui watakuwa wenyeji wa Ruvu Stars, wakati African Lion watawakaribisha Stand United. Wakati mchezo mwingine utakuwa kati ya Tanzania Prisons na Mtibwa Sugar. Tazamaji, ni kushukuru sana kuchukua nafasi kuitazama Kabumbu TV kwa siku ya leo. Kumbuka liko nami mwana michezo Frank Charles Gibebe, wachambuzi wangu ni Edgar Charles, Imani Kevin Mbaga leo wamejichimbia kidogo maeneo fulani. Natumai kuelekea mchezo huu tutakutana uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Asante na kutakia siku nzuri. Kwa heri.